Then Mposha, my name is Instagram FBI. Kino Mzamba, she Chama America, big politician. Kuno ku capital city, Zambia. Muno Mposha bantu. Awe, ine watia no kumyango mchele kashita. Ine mo Chama America CIA, big politician in Zambia. Ulo lekesha patuma political party, tuwa mwini chumwecharo cha sana. Mwabena Zambia, I think pakwala mwa alimufuile. We told them wababa nituwa ukwa baki. Pakwala tuwa alimewele, chipaincha PF, tuwa latowa, tumone, tuso nite mwabana tuwa kwete ya mwana. Mwalimwena kwa tuwa chitileno Mzambashi, big politician. Na futi na kabili tuwa alimewele. Oh, upper bag is dead, tavale for kumfwa. Nomba, apana muimwena. Na tumfwa, uko walela ndapali Tonse Alliance. Ine cholinga, miwa kwe, avena Zambia cha kwe wati. Target, ya kumono kwe wati, ICO no ama movement, mwichi mwecha. Yes. Balungu balite kile chalo, noko na ule chichalo, uko na ule chalo kuchisha chimbi chimbi. Nelio, HHI shireisa mku bombele chalo echi. Hai sasa nge chichalo bali kasabanya. So ifo kula ya kofewa ICO na ama inchimenia, I think ama advice, tababa kwa taba advisor. Nga mwari kwa taba ICO advisor wino wino, ifitulero nito lorapalile, nga mwari mitita kwa advice. Ero ndefo kwewa vena Zambia kwewa ti, wa lungu teba lawyer, lungu is a fake lawyer. Teba lawyer watu ingatita kubezu kwewa tuni chumwecharo, wa lungu ni ba lawyer watu hati. Ine ndefo kumyewe, kumyewe. Balungu ifo tuli na wogu watita monita jama movement yonse, fio vale chita fionse, pamula nduwa kwewa tutuifo wake seven page charo na kai. Elo kabiru kumyewe shinka cha kwewa ti, nifeta mungu yu wa mshewa. Ifo tula ndo kuti, lungu is not irritable 2026. Ivi fionse mune pita na mma leto station watu wati mune ipose ni chitaba iseo. Baisi yao ino shita ten shita enu ya kwewa ti, otule role shakuli imwe, watu wati. Aba nenu ifibale tumako wadefa sumumba, ngani mungu lea kufiaro kuja. So baisi yao fatule miewa kuka Tonse Alliance, kalipa minu yesungo rutoshi kwa kwa. Tuleka tu sembindi chavi pasani. Tatuliba nituwa kwa ngara kwa hivu. Mwleo. No information palika Tonse Alliance. Mwleo tiposhani. Mwleo mfwa ifi alanda big politician. Ifwe tatuliba nituwa kwa ngara. As we are a big politician. Yeah. Chama America CIA na ini Mr. Ground FBI. Tatuliba nituwa kwa chancellor kwa amani. Na tuishuwa. We are on the ground. Tapale kwa munga tusana mfimu. Konso kwa kutonsa mulea. Ifwe target nyagobe ni mule pepa kwa abo. Na tukwa tama namba zore dali 6. Haba ni kutonse. Tons. Na wambo kutupera information. Nama nafu mwale tali kishanya pafi ami bombele. Na tukwa ta information yorede. We are on the ground. Takwa abo mtu donfa. Tukwa ni mwebele baisi wa ikale ni panji tamfo ufwa. Nomba ba ifwe target ni mwe wobele. I will not allow mungke seta destroy chalo. Elo, leke ni tumyewe. Mwana aleso nita imu ati mwema mpero rupia. Hawa kasha ati mwema wapile. Fionse, wonsa hawa nani mwema wapile. No one above the law. Ifile pintu fionse uteko mulepo kana numlefu ata mulefuaya. Fia kuiva. Tulefo kuishiva. Yeah. Inenga big politician. Huku mwono kwevo kuti ifi uma fionse fionwa peri hawa. Yeah. Huku tule ya kwa miku milango kwevo ati. Nimuku fumia ni uniki. Barungu mwila angashecha. Haba nenu ba politician ya wamanu. Vesa muku mwono kwewa chawe. Kwenye ne mbaki nyefe chalo. Baku wewa kwewa chi. Icharo chikwate kuna ni kani former president. Ya. No mbogu tontonka ya kwenu. Efi lana ndiro kutifi mpogo wa safia maa chivaisa. Afi mpogo wa safia bantu fiyari imini na mwini chingwe chalo. Kwa tuwa ni nama candidate bakuti. Leno ni mechi fiyari chitika mchalo. Mwabe kama wabe rusa katuwa ndaramu. Leno ni kutu mpogo kujele that more information about UCL. Ama movement. Be careful, nice year, the Muntu Akutana Toraleti, Wakuan Wachorimbi, Mucharo Munomule, Koka, Titanis, Edgar, Tripod Max, what kind of leadership? We are on the ground. We are even for a big politician. A panatwamba, target we can't don't see. We were open at Tulaba, that's to pass a carry.
So apani tonse number to alambo planda tonse alliance yo ine tumone kweba akaka tonse akati wakashika. I think wala sa mwe ritwa la filimba kwa radio station. Ifu etwe shimuke filimba kwambo usaka tonse ru ama TV kasama mansa tonse ama radio station. Pako ebo kweba 12 ifyo kungwa shire una ule chicha. More information about ICO. ICO twalenda na kwetwali mumbafu. More information.